Na ndipo nashukuru hawa viongozi. Ukisikia Raila akiongea, unasikia anasema infrastructure, infrastructure, infrastructure. Anaelewa ni nini natakikana. Ukisikia Kalonzo akisema ni hiyo. Anaelewa ni nini natakikana. Sio tu kuongea kwa sababu unataka kuchafua fikira za vijana. Lazima uwe na mpango. Na mpango uwezi uwe naye. Usipofikiria mahitaji yale ambaye mwishowe itasaidia mwananchi kujisimamia. Mwananchi hataki kupewa. Anataka apatiwe uwezo wa kujitafutia na kujisimamia. Hiyo ndiyo inchi ambayo unaweza kusema. Uko na wananchi ambaye wanajivunia na wanafurahia inchi yao.